Watu wangu wa Kenya, sasa tutaongea haraka haraka, ni kwa nini vijana wa Kenya wanaoa wazungu na wanaoa makata. Niliwaambia nyinyi wasichana wa Kenya mtaendelea kupoteza mabwana na mtaendea mabwana Kenya. Mtaendea mabwana Kenya na wakikuja huku wataona wasichana wengi. Wataona varate, watakuwa confused. So nyinyi mnadhani eti unaendea kaka kijana Kenya hapa ati unaogeaga kwa simu ati venye kana kupenda. Anataka kuteka advantage akuje huku na akikuja huku hizi mcontrol. Ataka unampea hizo mavitu za kukaa huku. Hawezi mcontrol, atakuja huku na atakuwa na culture shock. Ataona wasichana wengi wametoka Puerto Rico, Dominica, wengine wametoka Trinidad, wengine wametoka wametoka huko kwote. Sasa ni kwa nini hao mavijana wote wanaoa wazungu? Kitu ya kwanza, msichana wa Kenya akikuja huku Amerika, akona personality tatu. Kuna ile ya Kenya, anataka kuendelea kuwa Mkenya, ile hajasahau root zake. Maybe anaenda kanisa, anakutana na watu, analea watoto na tabia za Kenya. So hiyo anataka kuwa Mkenya. Ya pili, anataka kuwa mzungu. Ile bado yani anaogea na kutweng, anataka uto tu lifestyle juu, anataka kwenda kushop Nordstrom, anataka sijui kuishi yo lifestyle ya juu, anataka bwana kuna Mercedes, BMW, nini. Ya tatu, anataka kuwa mwakata. Munaerewa mwakata ni watu weusi wa huku. Bado anataka kuwa ile ati independent woman, ako single, anaweza tafuta pesa, anaweza take care of herself, anaweza jiripia apartment, awezi depend on any man. Mwanaume sio kitu, sio lazima. Mwanaume yani ni kama compliment. Depend on ye. So unaona ukichukua huyu kijana wa Kenya akikuja bado yeni wengi wao wanabaki washamba, maybe anachange tu vitu hivi. So hawa hakuna kustruggle, wana struggle na personality tatu. So wewe ni kijana wa Kenya umebaki mmoja. Msijana wa Kenya akikuja huku ana personality tatu. Sasa unaona ni kijana wa Kenya ezani na personality tatu juu anakuja. Msijana anataka kuwa mwanaume kwa nyumba, anataka kuwa miss independent, ataki kuwa submissive. Na sio mimi. Ni mimi nilisema mambo na submissive. Kama mnasoma Biblia, sio mimi nilisema, inasema wakue submissive. Na sasa hiyo unajua hiyo kwanza ni ile inaleta shida sana. Wakisikia ati mambo na submissive wanaleta sida, hiyo ni kufinyiria wanawake. Hakuna kitu kaa hiyo, hatuwezi kuwa submissive. Wanaume wa Kenya ukiwa submissive wanakukalia, wanaenda wanakucheza. Sasa kitu moja ni ati, kama unataka kuolewa, lazima ujirete hapo chini. Wacha nikuulize, si mwanaume analipa dawali? Kama uwezi kuwa submissive, si wewe basi wewe ndio ulipe dawale kwa mwanaume, ama dawale iko wewe upeleke baba ya mama na baba ya bwana umpeleke. Kama mdawale ni 100 umpeleke 50,000 na yeye apeleke 50,000 kwenyu. Sasa mtakuwa iko partners, mkuwe iko partners. Kani biro mnalipa 50-50, kani mambo na kutekea watoto 50-50. Otherwise kama kuna mmoja ati umemweka pale juu kunasemekanaga rent ya nyumba na bills ni mwanaume analipa na unateke your family. Kama umemweka pale ni mambo na bills ako pale juu, hakuna venye utasema utakuwa submissive eh? Kama unataka nyinyi wote mkuwe iko partners, ambayo lazima unaelewa hakuna venye kwa marriage watu wawili mtakuwa on the same level. Hiyo ni kitu lazima tukubali. Na ndio kwa maana mnyi mna struggle na kuwa single. Na hawa wanaume wa Kenya wanaona the only msichana na come closest na mwanaume wa Kenya akiwa Kenya akioa aishi Kenya na hajakuwa corrupted na American culture ni mzungu. Unaona? Mzungu hakuna kitu wana compete na yeye. Mzungu ni yeye huku amelelewa huku. Hakuna kitu wana change. Yeye ndiye huko amezoea weekend anaenda na kula out nini. Na wazungu ndio kwa maana, by the way, wazungu wengi wanawake wako very submissive. Wengi wao wanapikia mabwana zao. Hiyo mtaki kupikia mabwana zenyu. Mabwana wengi wa Kenya wamekuwa akijipikia. Mabwana wamechomeka mikono kwa jiko wamejipikia. Wanaume unawapata kwa jikoni waki inaitagwa aje kutoa ile kava ya waru. Wanajikata na visu. Na timu ni mtu alioa. Alioa basi kwa nini? So wazungu ni very submissive na wanapenda mabwana zao. Na siwapatii sifa, na sio wote.
ni wachache, ila kuna vijana wengi wanaoa wazungu. Mjiulize ni kwa nini wanaoa wazungu. Nao wanao na wengine wanaoa makata. Makata, najua nyinyi mna idea baya ati wote ni wakogeto, wote wanapenda kuwaste pesa, lakini sio wote. Kuna wale pia wamesoma. Nao wanachuga mabwana zao. Uwezi cheza na bwana ya mwakata hapa. Ata kunyorosha. Na nyinyi wanawake ya Kenya mjui kudefend mabwana zenyu. Ati yo bwana yako ukiona ameibiwa na bwana mwingine, unasema oh pastor si tuombe, bwana wangu sijui nini. You're very soft. Mko very soft. Ati tuombe. Maombi ni mzuri, lakini za zingine kama ni bwana yako anaibiwa, unaangalia hapo utaendelea kuomba. Na si ati ninasema maobi ni bae. You are very soft. Awa wanawake makata, wanajua kuprotect mabwana zao, wanawapikia vizuri, wanawapigia every 2 hours. Mpaka inakuwa very much. Lakini lazima muelewe, mwanaume ukimpigia every 2 hours. Unajua huku it's very difficult kwa wanaume. Ni very difficult. Ukieka mwanaume, ratio zinacheza vibaya sana. 1:7. Hata webu ni kuulize. Tuseme ni bebe. Wewe ni antelope. Umewekwa kwa kichaka na kuna lion kama 20. Na uko expected kusurvive. Si unaona it is very very difficult kusurvive ukiwa antelope na lion kama 7. The same ukiapply the same equation, ni kama ratio ya men into women huko America ni ati mwanaume moja is to every 7 women. Nadhani nilisha wabia hiyo concept. So the moment unarilis mwanaume wako anatoka huko ije, you should be worried. Na si ati nini, haijalishi hata kama unajipodoa, unajipaka makeup mara ngapi, sijui nini uko na hizo liposuction, hizo zina raise, ati mpaka naona kuna wengine hii kitu hapa ya neck wana raiseiwa atikae vizuri, wengine wanatengenezwa mapua. Hizo zote unaweza fanya, lakini mwanaume akistep nje huko, region ni baya. 1:7. Wanawake wa 7, wanawake kila mahali. Na niliwaambia watoto wenye wanazaliwa huku ni watoto wasichana. So mwanaume it is very difficult. Lazima unampigia, unaangalia kwa aje. Wacha nikwambie, ukikataa kupigia mwanaume wako muulize ameshida aje. Kuna mwanamke mwingine anamwambia, utakuja na nini, tuko na massage, niko na time, ukuje ufanyiwe massage. Wewe nyinyi wanawake wa Kenya mlifanyiaga mabwana zenyu massage siku gani? Na niliwaambia PDA by the way sio ya wanawake peke yake, pia wanaume wanataka massage. Munapea wanaume wenyu massage, wameshida huko wakitebea huko, wengine wenye wako na factory jobs huko, migogo wanauliwa huko migogo, factory jobs, munawapea massage, munawasugua miguu, munawapikia, munapika, amutaki kupika, munataka kuwapea bagas za huko. Mbona munapea wanaume bagas za huko? So na ndio nawaambia kwamba nyinyi ndio mtaendelea kuruzi. Mnauliza ni kwa nini wanaume wa Kenya wanaona nini kwa wazungu na makata. Kuna vitu wanaona. Hakuna competition. Akiambia mzungu mimi nasaidia mama yangu pesa, mzungu anamwambia oh, ninajua wako na shida sana. Kwanza usisahau, kwanza Diana kubushaga mtu kusaidia mama yake pesa nyumbani. Lakini wewe ukiambiwa na bwana yako atie anasaidia mama yake pesa, mama yako ametuzoea, kwani anadhani anakuona atakagi, hata Biblia inasema unaacha mama yako na baba yako. Ati munamweka mavitu mingi, haezi tumia mama yao hata $10. Na unaelewa kama huyu, kama mama ya huyu baba angekuwa, unadhani ungekuwa na huyu baba? Na si hata utakuwa mama na utakuwa na son. Kwani uta respect huo sana kioa? Unataka ifanyike nini? Nataka akufanyikie hivyo, akuwe na bibi ya kusahau. Lazima mkuwe na understanding na watu muelewane. Otherwise mimi nimeona mavijana wengi wameoa mazungu na wamakata. Hawataki mambo na kushida, mkisubuana hapa juu mnasubuana final. Mimi nimekasirika sana. Na nyinyi mnafanya wanaume wa Kenya wapotee. Ni nyinyi. Lakini ikiwa hivyo pia wanaume wa Kenya, na nitawaambia pia wanaume wa Kenya si eti ni wote wazuri. Tutaongea sana. Ni Mshamba Marekani, watu wangu. Ebu subscribe channel yangu ya YouTube, niko na kwanza kuna video ninakuja hapa na wabia wazazi wa Kenya venye watoto wenyu wameharibika na venye mnafaa kuwafundisha. Tutaongea sana.